Tufanye. Lazima tufanye. Lazima tufanye nini? Tufanye. Maandamano tufanye nini? Tufanye. Tutaandamana mpaka Sakayo ashuke ama ashukishe vitu. Mambo ingine, unajua Ruto amepiga hesabu, amekaa chini akajua huyu mama mboga, boda boda. Simulisikia akisema amejipata mahali pabaya. Simulisikia nyinyi wenyewe. Anasema mama mboga na boda boda na watu wengine wamejipata mahali pabaya. Mahali pabaya ni hapa. Unajua Ruto ako na ugonjwa wa sukari. Musalia Mudavadi ako na ugonjwa wa sukari. Wetangula ako na ugonjwa wa sukari. Oscar Sudi ako na ugonjwa ya nyama. Sasa watu wote wameona sukari ndio sisi tunakimbilianga. Wametoa sukari from 120 mpaka 450. Hataki kunywa chai. Na niliambia Ruto, na mimi namwambia, Ruto akitaka maisha mzuri, apandishe hizi sengenge, apandishe simiti, na apandishe zile vitu wadozo wanatumia. Awajani na sukari, awajani na unga, awajani na chumbi, awajani na vitu za chini, na awajani pia na nyama. Wanyama sasa inapanda, na sisi ndio tunafuga ng'ombe. Mkiona huyu Ruto ako na manufaa hii Kenya kweli? Ruto ako na manufaa. Ruto ako na manufaa. Aende asiende. Aende. Aende asiende. Aende. Aende asiende. Mwache niwaambie ukweli wa mama. Nikimalizia, nikifikiria tu Ruto ni president, unajua nimeoa. Sikilia mtu aliona bibi yangu hapa. Unajua nimeoa. Yule mtu nimeoa si ni mrembo. So nikifikiria tu Ruto ni president, hata kama imesimama inaanguka. Tena inabidi nivute network kwanza. Wanaweza zipiwe. Kwa hivyo. Wanaweza zipiwe. Wana zipiwe. Wana zipiwe. Mnaona kuna jama mungine kule Nairobi. Mnamjua. Mnamjua ama niwaambie. Kuna jama mungine anaitwa Gaucho. Mnajua Gaucho? Gaucho si mnamsikianga tu? Sasa ati Gaucho pia yeye anaanza kupimana na mimi. Mara ananitusi, mara ati sijui nimebaiwa kitanda, mara si mlikuwa hapa mama yangu wa Busia kama amekufa. Si mnajua nilikuwa na matanga Busia. Yule mama ambaye amenunua shamba na Mbale, mwenye wa nyumba moja na mama, si alikufa. Na kuna wale walienda na Mbale matanga. Ati huyu kijana anakuja kwa mtandao kusema ati mimi nilifeki matanga. Anasema kwa social media ati mimi nilifeki matanga ndio nitumue pesa. Wewe unaweza feki matanga? Mtu kukufa unaweza feki matanga? Mtu amekufa na hajakufa. Si Gaucho ni mwendazimu? Si ni mwendazimu? Mwendazimu. Yeye amepewa pesa na watu wa UDA. Sasa ameona aibu kutoka. Amejua akienda huko atapigwa risasi akufa haraka. Sasa anataka kurudi Azimio. Na sisi tuna mimi naambia Gaucho, Azimio hakuna nyumba yako tena. Yeye ameenda ameenda. Aende huko kwa government wapambane na hali yake. Na mimi siwezi anza kutusiana na yeye kwa mitandao kwa sababu zile vitu nafanya hiyo kwa Rera Ward, yeye hajaifanya. Ni nani anajua kwao? Si mimi kila mtu kwenye mzimu najua kwa kinokanga ni hapa. Si nimeleta wageni ndio hao. Kama yeye ni mwanaume ni kiongozi, jogaa na wika kwao akitoka. Sawa sawa. Si mtu unatengeneza kwako. Ukitoka nje ndio uonekane. Kama yeye pia ni mwanaume Gaucho, mimi nakwambia nikiwa hapa nyumbani. Kama wewe ni mwanaume, wewe ni kiongozi, ita watu kama hawa mimi nimeita na ufanye nao mkutano. Na tuone kwa mtandao. Na uende kwako na bibi kama mnatembea kwa poli. Na watu waone kwa mtandao. Waje kutembea Manisolo ni kama kijiti imepandwa mahali. Halo? Halo. Si mwanaume ni mwanaume wa familia? Familia. Lazima ukuwe na bibi ndio uheshimike. Mimi nisipooa tena mtaanza kusema kiongozi mgani hana bibi, atuweze mpea, atuweze mpea. Sasa mimi nimekamilika. Yeye pia akamili? Akamilike. Hii mambo ya kupiga piga watu kwa yule amekuwa ya karanda anaambia wana hao moshi. Na moshi alimsombea. Moshi ulifanya mzuri. Ulimwambia
Wewe, nyinyi kama bunge la Jakaranda, nyinyi ni watu wa Azimio na watu wa ODM. Yeye alisema si wa Azimio, yeye si wa ODM. Ako wapi? Sako UDA. Na akasema ati mimi niko na vita na Umoja. Obungu acha nikuambie, mimi kama kuna mtu napenda ni Umoja. Kwa sababu huyo Moshi huyu kijana mnaona, tulikuwa na eja karanda, tukangangana. Mimi mukimuuliza, mimi as personal, mimi ndo nilifanya akapanda kwa jukwaa Raila Amolo D. Na paka akaanza kuongea, ndio huyu hapa. Na bado tuko na hiyo urafiki, nilienda kwao, amekuja kwetu, sasa napigana na yeye nini? Yeye ni mtu kutoka Nyanza, mimi ni mtu kutoka Western. Na hiyo urafiki ndio mzuri. Wakati nitakuwa na nitaamua nataka president, yeye ndiye atakuwa deputy wangu. Hello? Hello? Unajua mimi na wapoacha ni wapangie. Hiyo msiye mimi nakula tamumo. Unanipatia tu tamumo? Naenda ubunge tamumo? Naenda senator tamumo? Naenda governor tamumo? Hapo naingia president.